Bahati pamoja na Diana Marua wanakuja kuachia ngoma ya pamoja mchana huu wa leo, na ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Sweet Love. Bahati mwaka huu aliachia ngoma moja pekee ambayo aliachia Januari akimshirikisha Otile Brown, Je Unanifikiria. Na baada ya hapo Diana Marua kaja akaachia ngoma yake ya Mubaba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajaachia ngoma yoyote. Na ilikuwa ni kawaida ya Bahati mwaka uliopita kuachia nyimbo back to back, na mpaka sasa hivi ameachia ngoma moja mwaka 2022. Sasa wameshirikiana na Diana na kufanya ngoma moja ambayo ni Sweet Love. Alishia ujumbe huo kupitia mtandao wake wa Instagram hapo jana jioni na kuandika, "The music scene has been so silent since I left. Tomorrow 12 PM, Diana B again. Where are you ready? Diana B again." Lakini pia nikawa natembelea Instagram ya Diana Marua kuona kama pia yeye amezungumza chochote kuhusiana na ngoma mpya kuachiwa. Akaandika, "Biggest collab of my life, Diana B again. Guess who? Diana B vuruga mtandao ya jamii. Let's go this again. Subscribe to Diana Bahati." Aka share nyingine hapo na kusema, "This one is straight up fire, baby. I'm excited." Kaandika, "Have you subscribed to Diana Bahati? Set your alarms 12 PM sharp." Na basi ngoma hiyo kibaya ni kwamba haitawekwa kwa channel ya Diana Bahati, bali itawekwa kwa channel ya Bahati. Alright, lakini pia baada ya hapo Bahati akashare, Diana Marua akashare picha nyingine ambayo inamuonyesha yeye na Bahati na kuandika, "He love ni hodari, my biggest collab of the year, Sweet Love with my favorite person, Bahati Kenya. See you at 1 PM, Bahati Kenya YouTube." Sasa hapo tena wakabadilisha, sio channel ya Bahati, ni channel ya Diana Marua, na mpaka wakabadilisha muda wa kuachia ngoma hii. Sasa Bahati pia ameshare hiyo hiyo picha na kuandika, "He love ni hodari, my biggest collab." Basi akaandika vivyo hivyo na kuomba wananchi basi wa subscribe. Na tena Bahati akashare picha nyingine bado akiwa pamoja na Diana na kuandika, "The Bahati is back again. Bahati Kenya and Diana B dropping a mega hit, Sweet Love, at 1 PM on my YouTube channel." Sasa mtazamaji, nasubiri sana kuona hii ngoma ilivyo, kwa sababu ngoma ya mwisho ambayo tuliwaona pamoja ilikuwa ni Hatutaachana tu, ngoma ambayo Diana alikuwa featured pale kama actress, lakini pia kama mkewe, sababu walikuwa nadai kwamba watu walisema kwamba wataachana, lakini wakaimba ngoma ambayo inaitwa Hatutaachana tu. Alright, sijui hii ngoma iko vipi mtazamaji, lakini nasubiri sana kuona ilivyo, kolabo ya kwanza kabisa ambayo wameshafanya pamoja, kwa sababu hawajawahi kufanya ngoma pamoja tangu Diana alipoanza mziki mpaka Bahati alipoanza kuimba pamoja, that is, lakini kuwa featured kama vixen, lakini pia kama mama kwa ile wimbo wa Hatutaachana tu. Alikuwa featured pale kama mama amepaka na kama mzee na vitu kama hivyo. Anyway, mtazamaji, niambi unasubiri ukiwa wapi hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.